yaba. Ebu angalia mafai lugasa. Uyu. Awusi, awusi, awusi. Bediri enye uongo. Nausa kipe na kika. Anausa kipe enya kika. Payo, nunueni masai. Bediri ya uongo. Kijana. Sidairo hii. Amu, kwa sababu, anauza kipe na kika. Dari, tunasema inakala chanyi siku ngapi? Eh? Tunasema inakala chanyi siku ngapi? Eh? Unasema inakala chanyi siku ngapi? Siku nane. Siku nane? Siku nane. Anaisha kwa siku ya tisa. Unaenda kuchanyi tena? Aite, bila kuchanyi. Bediri enya kika. Mungu nipe. Ambao ndo hizi hapa. Anauza bediri enya kika, enya kika. Sida hiro hii, mara shida. Upe angalia lugasa. Sida hii pi. Tumenunua, tumebeleka, tumeenda kutumia. Tumenunua. Anakumia. Bediri yake, siku nane. Siku nane. Anaisha siku ya tisa. Sasa. Ashe, ashe la valai. Beleka.